Mei Mosi, jina lingine May Day, pia inajulikana kama siku ya kimataifa ya wafanyakazi, ambapo nchini Marekani kwa sasa inachukuliwa kama siku ya uaminifu. Leo ikiwa ni maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani, karibu tuifahamu kwa kina. Jina langu ni Hamza Msaji na hii ni IAA TV. Siku ya Mei Mosi inazingatiwa kama likizo katika nchi nyingi. Asili ya siku hii ya wafanyakazi haiwezi kuhusishwa na nchi au tukio lolote, lakini kuibuka kwa May Day, yaani Mei Mosi, kunahusishwa na maandamano ya wafanyakazi katika soko la Hai huko Chicago mnamo mwaka 1886. Baadaye wafanyakazi wengi waligoma mnamo Mei Mosi mwaka 1886 wakipinga siku ya kazi ya saa 8. Siku 4 baadaye wengi walionyesha hali ya kuunga mkono hatua ya kazi, wengi wakiwa katika soko la Hai la Chicago. Lakini maandamano yalipozidi kuwa ya wasiwasi, wafanyakazi wengine waliuawa kwa kupigwa risasi na polisi. Baada ya tukio hilo, kutoka mwaka 1889 hadi mwaka 1890, harakati za wafanyakazi na maandamano yalifanyika katika nchi nyingi duniani. Mnamo Mei Mosi mwaka 1890, wafanyakazi wapatao 300,000 walihudhuria maonyesho kwenye eneo la Hyde Park huko Uingereza, huku matakwa yao yakiwa ni kupunguzwa kwa saa za kufanya kazi kutoka saa 12 hadi saa 8 kwa siku. Maandamano mengine yalifanyika yakiwa na kauli mbiu hiyo hiyo katika nchi nyingi za Ulaya. Hatimaye baada ya maandamano hayo, makubaliano yalifikiwa na watu wakasherehekea siku ya Mei Mosi kama siku ya wafanyakazi na kuwakumbuka watu waliofariki dunia katika maandamano ya wafanyakazi huko Chicago. Taswira nzima ya Mei Mosi ilibadilika kote ulimwenguni, na hivyo katika nchi nyingi ni suala la kawaida kufanya maandamano ya amani kuadhimisha siku hiyo. Kuanzia mwaka 1900 hadi mwaka 1920, maandamano ya wafanyakazi yalifanyika Mei Mosi chini ya mwamvuli wa vyama vya kisoshalisti dhidi ya unyonyaji wa serikali na wafanyabiashara matajiri huko Uropa. Maandamano ya kupinga vita yalifanyika siku ya Mei Mosi wakati wa vita vya kwanza vya kidunia. Miongo kadhaa baadaye, Mei Mosi iliadhimishwa kama siku ya kupinga Wanazi. Pia wakati wa utawala wa Hitler, siku hiyo pia iliadhimishwa kuwa siku ya wafanyakazi kwa kitaifa. Lakini Mussolini nchini Italia na Jenerali Franco nchini Uhispania waliweka vikwazo vingi kuhusiana na siku ya Mei Mosi. Nchi za Ulaya zilianza kuadhimisha Mei Mosi kama likizo. Baadaye nchi nyingi duniani zilifuata njia hiyo hiyo, na mipango mingi ya ustawi wa wafanyakazi katika nchi nyingi ilianza kuadhimishwa siku hiyo. Kando na utekelezaji wa mipango ya ustawi, Mei Mosi imekuwa jukwaa la shughuli za maandamano ya kupinga ubepari katika nchi tofauti pia yalianza siku hiyo. Harakati zingine nyingi za wafanyakazi pia ziliibuka karibu na siku ya Mei Mosi. Siku ya Mei Mosi inaadhimishwa kama likizo katika baadhi ya majimbo ya India. Vyama vya wafanyakazi vinafanya mikutano na maandamano ya amani siku hiyo, ikiwa ni pamoja na kuwapongeza wafanyakazi wanaofanya vizuri. Kwa muda mrefu, hitaji kuu la vyama vya wafanyakazi limekuwa kuboresha hali ya kazi pamoja na mishahara kwa wafanyakazi. Kwa Tanzania, maadhimisho ya Mei Mosi kwa mwaka huu 2025 yanaadhimishwa kitaifa mkoani Singida, mgeni rasmi akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, yenye kauli mbiu isemayo uchaguzi mkuu 2025 utuletee viongozi wanaojali haki na maslahi ya wafanyakazi, sote tushiriki.